Eh bana, mambo vipi? Mambo ni poa mwanangu. Kama kawa? Kama dawa. Na mshikaji wangu umependeza sana leo, yani sijategemea kukuona hivi. Eh bana, niambie jina nani? Mwanangu, ina maana ni mimi sina konyaka, ila kuna wale mashabiki zako na wakumbusha tu. My name is Prince Ojba. Ya Prince Ojba. Yeah. Tuambie Prince Ojba, leo uko kwenye uzinduzi wa album ya ngoma ya album ya Spero. Sio. Ehe, kwenye album ya Spero umeshirikije kwenye album ya Spero? Kuna ngoma yoyote umefanya naye au umekuja tu ku show love? Cha kwanza ni kwamba nitakiwa watu wajue kwamba Spero ni miongoni mwa maproducer wakubwa sana. Na amefanya kitu kizuri kutoa album. Sasa sisi kama mashabiki, lakini si kama wasanii, lakini pia ni watu ambao tunafanya naye kazi katika kuandaa muziki mzuri, ni lazima tuhusike katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunasukuma hii album yake kufika mbele. Kwa ni namna fulani tu ya kumpatia support mwanetu. Amefanya kitu kikubwa ambacho kuna baadhi hata wasanii wengine ni wakubwa hapa itao na hawakuweza kufanya kitu kama hichi ambacho yeye amefanya. Wanatoaga tu album lakini kimaficho maficho, lakini jamaa kafanya kitu kikubwa sana, unavyoona tunia pia, si unajua kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni hivyo tu mwanangu. Aha, sasa wewe album yako lini? Kwa wewe album yako lini? Sijawahi kusema hili swala. Kwa nini? Wakati tunaona kabisa Bwana Spero Beat kaamua, hebu tusogee kidogo. Bwana Spero Beat kaamua kufanya album. Kwa hiyo kwako tutegemee nini? Cha kwanza ni kwamba watu wajue mimi na muziki mzuri. Na mimi ni miongoni mwa ma superstar hapa town. Sawa, na asante baba. Na kuhusiana na swala la album sio issue kubwa sana. Mimi nadhani sijawahi kusema hili, lakini watu wajue kwamba albamu yangu hadi sasa hivi imeshakamilika kwa 80%. Sawa, kwenye albamu yako Bwana Spero, eka akiba maneno. Kwenye albamu yako Bwana Spero kahusika au? Yeah, Spero amehusika kwenye ngoma zaidi ya mbili nadhani, kama producer lakini sio kama msanii. Kama producer, ndio maana hata kwenye issue yake nimehusika kama kumtia moyo mwanangu, kwa sababu hata kwenye albamu yangu amehusika. Japo sikuwahi kusema kama nina albamu, ni wewe tu umenipatia swali la kichokozi. Kwa hiyo hili ni swali la kiwaki, watoto wa mjini wanasema. Hebu tusogee huko tena. Hili ni swali la kiwaki. Sawa sawa. Eh bana, mimi nashukuru sana. Enjoy the show. Tunaona watu nyuma huko wanaendelea kuperform au sio? Pamoja.